mama wa kaunti wa Laikipia, na leo tuko huku kwa Boynege Dega Ward kushikilia wakazi wa huku juu tumepata janga lingine tena. Huku tunajua muda ambao sio mrefu tulipoteza wazee watatu, baadaye tukapoteza mzee mmoja, sasa hii tumepoteza NPR mwingine anaitwa Kibuchi, na leo tumekuja kuomboleza na hii familia na kusema kama wakazi wa Laikipia County bado tuko na huzuni juu tulikuwa tumeona hii shida imeanza kuisha, lakini ni kama imerudi tena. Na hii ni kutuambia, hii ni shida ambayo itasumbua watoto wetu kurudi shule juu insecurity ikiingia watoto pia wanaogopa kuendelea na masomo. Hii ni shida ambayo inahusu familia mingi sana. Tukiangalia hao wazee wote wameacha wajane wao, na hao wajane ni lazima waendelee na maisha. Nani atawahudumia? Nani atawaangalia? In fact, nimeangalia siku ya leo na nimesema wakati umefika ili pia sisi kama serikali tuanze kusikia uchungu. Nikirudi kwa bunge naenda kupeleka mswada wa kushughulikia wajane na familia zote zimeaffectiwa na hawa bandits, ili pia wao waweze kusaidika juu mzee wa nyumba yao akiondoka, nani ameachwa kuwahudumia? Pia ni vizuri niongeze niseme tutahakikisha NPR ni lazima wapewe security gear. Huwezi patia mtu bunduki na umpatie ile kofia helmet ya kichwa, umpatie bulletproof vest. Kama yule kijana Kibuchi angekuwa na helmet, angekuwa ameokolewa kwa hili janga. Kwa hivyo ni lazima tupiganie watu wetu wapewe security uniform, ni lazima tupiganie barabara zetu ziendelee kutengenezwa ili hata hawa majambazi wakikuja askari wanaweza kuwafuata haraka tena sana. Pia mimi kama mama county nitaendelea kushughulikia NPR wetu wapate chakula juu wakiwa kule wakitulinda pia familia zao zinahitaji kukula chakula. Hayo yote ni mambo tutaangalia, na tena vile tu tulisema wiki iliyopita NPR wetu ni 360. Ni lazima waongezewe warudi vile walikuwa 800 juu wakiwa wengi pia wataweza kupigana na hao majambazi wataweza kutoroka ama kutuondokea kabisa.